Karungo. Hey! Marigiti hoy! Marigiti Tena! Marigiti Tena! Marigiti Tena! Alamu muda na zama nachukua hii kiwanja. Muda nachukua hii. Hajui hata hii account hoa tunayazaenda huko tuweke soko. Sababu sisi ni oraya. Your Excellency, mimi ni Karungo wa Thangwa. Seneta wa Kiambu. Aliyechaguliwa na kura karibu 1700. Na watu yangu wako hapa. Na nilisikia unakuja hapa nikasema siwezi baki nyuma. Ukitetea watu wa mulima, na kuja kutetea watu wa mulima, na watu wa Kiambu pia, na watu wa Nairobi. Si ndio hiyo? Na ndio mimi nawaambia. Sisi vile tumeamua. Sababu tumesikia vile wanaongea kuhusu hii uwanja. Katika Senex, mimi ni mwenye kamati ama niko memba katika kamati ya biashara. Na mimi nimekuomba chairman, na niombe wale wengine kamati yako hapa, nitawaita Senate na tuite huyo Sakaja akuje atoe mpango wa hii soko. Akuje kae hapo mbele ndio tumuulize maswali. Si mambo ni hayo. Sababu sisi tulikuja tukanyenyekea. Maginyatore ametuko garigo. Ate tumuni ole atoe hamwe na inywe. No wana kwa kinya nema kinya haria matireda kumu wanama yao. Tuambiaje? Tuambiaje? Wako ame sindio? Sindio? Hapo mheshimiwa amesema na imefika wakati wa kuongea. Leo tunabeta kuerole la maudu. Lakini wakati wa kuongea umefanya nini? Na nimekuwa nikifikiria, Your Excellency, nikajiuliza hii shida tuko nayo imetoka wapi. Nikaona kuna watu ambao wamezingira rais. Hawakuelewa bottom up ni kufanya nini. Walienda bottom, wakaenda bottom, wakaenda bottom, wakafikia shetani, wakapanda na yeye. Sasa shetani ndio wako area, amekaribia hao, ndio unaona vita yenye iko. Sasa mimi nataka leo tubadilishe. Kwanza tukemee shetani arudi bottom. Sindio? Tukemee shetani arudi bottom. Shetani riswa. Shetani riswa. Akirudi hatusemi bottom sasa, ni ground up. Ground up. Ground up. Wale watu wa kusikiza ground. Si mambo ndio hayo? Wale watu wa kufanya nini? Unajua mimi nimetoka hapa Kiambu. Na naomba munitume kwa huyo mbunge wa Kikuyu. Naomba munitume. Munitume. Sindio? Sababu aliambia rais kwa kanisa, na akaambia rais, na sijui kama ni mimi tu ama nyinyi ni mwezidi mukiruo tiguo. Kwa kanisa akaambia rais ati ako na nyoka kwa mkono. Mulisikia hiyo? Lakini hakumwambia nyoka ni nini ama ni nani. Tumwambie nyoka ni nini? Tumwambie. Tunaambia rais, hiyo nyoka uliambiwa na ishonga utupe kwa mkono yako. Ile nyoka kubwa ni ile inahangaisha hawa watu. Hawa watu wa Nairobi, watu wa Mlima Kenya na watu wa Kenya. Si ndio hiyo? Ile nyoka kubwa sana ni corruption ama pesa. Sisi tunasema kuanzia sasa tumeachana na umbwa, tunaenda kwa mwenyewe. Tumeachana na umbwa, tunaenda kwa nani? Kwa mwenyewe. Na tutazunguka Mlima Kenya yote. Tutaenda western, tutaenda nyanza, tutaenda mpaka coast. Si mambo ni hayo? Dasha ukakeabu. Nomo koji huwa na anige mutetera. Sababu nyinyi ni watu wa nyumbani. Nogu wa mwashimu ya wanywa iga. Nogu nyatokoro elageti eno. Fareno ehigoro. Neyada moigira gira kuo. Na nogu nyatoko moro elera. Ate mkodoe wale eri. Oretuwa ni wa raia. Kainyo mutale raia. Kwani nyinyi si raia? Si nyinyi ni raia? Si nyinyi ni raia? Hivyo tutafanya. Na mwisho. Sisi tunashikilia Rigiji. Sisi tuko nyuma ya Rigiji. Wale wako kwa Rigiji ni onyesha na mkono. Hey, hey.
Alafu usikia mbunge wa constituency moja akijibu Rigiji. Na Rigiji alipata kura 7 million wakiwa na rais. Alafu muombe watu wa Kiambu tafadhali. Wabunge kadhaa wa Kiambu walikutana mahali tuko na kura 1.2 million wakasema ati wataka kiongozi sijua ametoka county iko na 100,000 votes. Ai, hesabu gani wanafanya hata wao? Ai, tuko na 1.2 million tukaongozwa na mtu anaomba kura. Na sisi ndio tuwenye tuko na kura. Iyo yote tutaanza kuongea tukiambia watu wa Mount Kenya na demo ya Theodo wa Marigiti, asanteni sana na Mungu awabariki. Watu wa Marigiti hamjabo. Hamjabo watu wa Marigiti, hamjabo.